Na ilikuwa furaha kwa kundi la zaidi ya wanawake 100 wa eneo la Kajiado Kusini waliofuzu baada ya kukamilisha elimu ya watu wazima. Waliofuzu wameelezea furaha yao wakisema wamekombolewa kutoka kwa mambo yaliyopitwa na wakati, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Nancy Kering. Ni hatua kubwa kwa jamii ya Wamasai kupata nafasi ya elimu kwa watu wazima ambao hawakuweza kwenda shule kwa sababu ya mila potofu na changamoto ya maisha. Wakazi hao zaidi ya 100 kutoka Loitoktok Kajiado Kusini wamefuzu baada ya kukamilisha masomo yao yaliyonufaishwa na shirika la White Ribbon linaloshughulikia maslahi ya wanawake kwa ushirikiano na kaunti ya Kajiado. Tukiona hao wanawake wamekuwa wazazi, wengine walipoza wakiwa wadogo, wakiwa wachanga, na kwa hivyo wameamua kurudi tena, wameamua kuchukua hiyo jukumu tena, ama wachukua hiyo power tena, kurudi shule kuelimika. Wasichana wa Masai, msitamani sana kuacha shule, musome muende mbele, juu wa Masai sana wanapenda kuacha shule wakiwa wadogo, waolewa wakiwa wadogo. Kina mama waliofuzu ni zaidi ya 80, huku akikiri kuwa mila potofu ya ukeketaji na ndoa za mapema ni chanzo cha ukosefu wa elimu miongoni mwa watu wa jamii ya Wamasai. Wale wamehitimu leo ni wako 100, tuko na wamama 85 na wanaume 15. Unakuta mara mingi wa mama wengi ndio wanapata nafasi kuingia hii idara ya elimu watu wazima, sababu wenyewe ndio walinyimwa nafasi ya kupata masomo kwa sababu ya mila zetu, lakini sasa hivi wamekubali kuingia kusoma sababu imewabadilishia maisha. Vilevile, kina mama hao wameomba serikali na wafadhili kujitolea ili kufanikisha ndoto za usoni, kwani wengi wao wana matumaini ya kujiendeleza kimaisha. Kwa hiyo masomo tumeona mambo mzuri kwa sababu wakati kwa watu wazima kama wabibi zetu wakienda kliniki akieleza mambo mengine ambaye kama ya afya, panga usasi, mambo singine ya kuhusu mambo ya afya, na pia tunakubali kwa sababu sisi tumepitia masomo tukaona ni kitu ya maana ambaye anaelezwa. Sisi kama serikali ya kaunti tutawashika nyinyi mkono hata kama kwa katiba hiyo ni jukumu la serikali kuu. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Loitoktok Kajiado Kusini, kaunti ya Kajiado.